sio wale wanaambiwa ati ni wa kesho. Ni vijana wa nguvu wanaofanyia Mungu kazi kwa sasa. Amen. Karibisha mwanzako katika kiti tunapoenda kuingia katika ibada ya kusikia neno siku ya leo. Karibishe na tabasamu. Mwambie Bwana aliandaa neno la leo kwa sababu yako. Mwambie Bwana aliandaa neno la leo kwa sababu yako. Amen. Nashukuru Mungu kwa sababu ya neema hii. Amen. Nimeokoka asubuhi ya leo. Karibuni katika ibada ya siku ya leo. Wale wanaotufuata kwa mitandao, wale tuko kwa on ground, karibuni katika siku ya leo tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka wa 2025. Nashukuru Mungu kwa sababu ya tunuku hili ambalo wamenipa ili kuweza kuleta neno lake katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Amen. Ninaitwa Jane Wangeshi, mke wa mchungaji Pastor Wanjohi wa Mwaneki na Modhoni. Ni mara yangu ya kwanza kuhudumu katika ibada ya Jumapili tangia kanisa la Milimani lianzishwe. Situpigie Bwana makofi kwa sababu ya tunuku hili. Bwana amekuwa mwema na ninashukuru Bwana kwa sababu alikuleta. Nilipokuwa nimeambiwa na mtumishi wa Mungu ya kwamba mimi ndiye nitakaye hudumu siku ya leo, nilimuuliza Bwana nitaenda kuambia watu wako nini. Bwana asifiwe. Na Bwana akanipa neno lake katika andiko 3 in 3 books ambazo tutasoma katika neno lake. Andiko la kwanza tutalitoa katika kitabu cha Exodus ambaye ni Kutoka 14, Exodus 14 13 to 14. Exodus 14 13 to 14. Andiko letu la pili Exodus 14 13 to 14. Andiko letu la pili litatoka katika kitabu cha Yohana 11, John 11 43 to 44. Yohana 11 mstari wa kwanza wa 43 hadi 45. Na andiko lingine la tatu litatoka katika kitabu cha Luka 7:11 hadi 15. Luka mstari wa 7:11 hadi 15. Ninaamini sisi zote tumenukuu hayo those books, na ninataka nitasomewa kutoka kwa congregation ili tuweze kufanya ibada hii kwa pamoja. Na kwa sababu wao husema ladies first, nitaomba Constance Levia atusomee andiko la kwanza, na andiko la pili tutasomewa na Jeremiah Barasa, na andiko la tatu tutasomewa na Onesimus. Andiko la kwanza linatoka Exodus 13 and 14. Litasomwa na Constance Levia. Andiko la pili linatoka katika John 11 43 to 44. Litasomwa na Jeremiah. Andiko la tatu Luka 7:11 mpaka 15. Litasomwa na Onesimus. Praise God. Amen. Exodus chapter 14 verse 13, the Bible says, Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakao wafanyia leo. Kwa maana hao wa Misri uliowaona leo hawatawaona tena milele. 14. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Amen. Tupigie makofi. Jeremiah, soma andiko la pili. Amen. Amen. The Bible says in the book of
mlango wa 11 mstari wa 43. Biblia inasema, Yohana Mtakatifu mlango wa 11 mstari wa 43. Biblia inasema, naye akisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso. Naye akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Amen. Tupigie makofi. Ruth chapter number 7 from verse 11 to 15 says, Soon afterwards he went to a city called Nain, and his disciples and a great crowd went with him. As he drew near to the gate of the city, behold, a man who had died was being carried out, the only son of his mother, and she was a widow. And a large crowd from the city was with her. And when the Lord saw her, he had compassion on her and said to her, Do not weep. And he came and touched the bier, and the bearers stood still. And he said, Young man, I say to you, arise. And the dead man sat up and began to speak, and he gave him to his mother. Amen. Tupigie makofi. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu. Asante kwa sababu ya masaa haya ambayo Bwana umekusanyisha watu wako ili ukaweza kunena nao. Ninaomba kupitia kwa nguvu zilizo katika jina la Yesu ya kwamba utaweza kunena na mioyo ya watu wako. Asante Bwana kwa sababu ya hili neno ulioweka katika kinywa changu. Ninaomba ya kwamba unitumie kuweza kunena katika mioyo yao. Na Bwana, mwisho wa mambo haya yote, heshima na utukufu zitakurudia kwa sababu wewe ni mwaminifu. Katika jina la Yesu tunaomba na hata kushukuru. Katika jina la Yesu tunaomba na hata kushukuru. Amen. Amen. Vile nilivyosema ya kwamba Bwana amekuwa mwema, na nilipokuwa nikimuuliza Bwana nitaambia watu wako nini, na akanikumbusha ya kwamba mwaka huu wa 2025 kanisa tuliambiwa ya kwamba it's a year of divine intervention. Ya kwamba ni mwaka wa Mungu kuingia katikati. It's a year of God stepping in. Mungu anaenda kuingia katika mambo ya watu. Bwana asifiwe. Na nikawa nikijiuliza, Bwana, ni nini hiki unataka kuniambia? Na hilo neno likanijia likaniambia kwamba katika maisha haya tunayoishi, kuna nyakati katika maisha ambayo kila mmoja wetu hufika mahali na asikiane kwamba haya maisha yamekuwa magumu, ama hili jambo limenilemea, ama huu uchungu umekuwa mwingi kwangu, ama nimesukumwa nimefika kwa kikomo. Bwana asifiwe. Katika siku moja ya maisha, inaweza kuwa ni majira haya, inaweza kuwa ni jana, inaweza kuwa ni kesho, ya kwamba kuna hali hukuja na zinakutana na watu na zinawafikisha mahali ambapo mtu akiangalia haoni mbele na haoni nyuma. Huwa tunatumia hivyo, kwamba nikiangalia mbele sioni kitu, nikiangalia nyuma na sioni kitu. Bwana asifiwe. Mara nyingine unaweza kuwa kuna kitu ambacho umekuwa ukiaminia Mungu, kuna jambo ambalo umekuwa ukiombea, kuna jambo ambalo umekuwa ukijaribu katika uwezo wako. Unaweza kuwa uko na mtoto unajaribu sana, huyu mtoto nimwelekeze kwa njia za Mungu, huyu mume nimuombee aingie katika njia za Mungu, hii biashara yangu isimame. Kuna mambo katika maisha ambayo sisi hujikuta tunajaribu sana kuyaombea na hayabadiliki na hayasongi. Bwana asifiwe. Ni katika nyakati kama zile tunafaa kukumbuka ya kwamba Mungu bado ana mipango mema juu ya maisha yetu. Mungu bado anatawazia mambo mazuri. Mungu bado hajatusahau. Mungu bado ako na kusudi na maisha yako. Bwana asifiwe. Haijalishi ni nini kinakusukuma, haijalishi ni nini hiki unaona kama hakisongi, nina habari njema asubuhi ya leo ya kwamba bado Mungu hajasahau na wewe. Bwana asifiwe. Katika hadithi ama katika Biblia kuna hadithi nyingi za kufuatanisha. Kuna mitindo mingi ambayo tunaangalia kama
hayo maandiko tumesoma, tunakuta ya kwamba kuna siku ambazo zinakuja na watu wanajikuta katika mambo ambayo unawafikisha mwisho. There are patterns in the Bible. There are patterns that are quoted in the word of God that make us, or that makes life feel as if it's stuck. Ya kwamba inafanya maisha inaonekana kama imekwama, maisha kama hayasongi. Lakini ninataka kukuambia jambo moja, ya kwamba katika mambo ambayo tunapitia, Bwana hajachelewa. Bwana hajakusahau. Bwana hajakusikia. Bwana bado anasikia. Na tukiangalia hizo pattern na hizo hadithi tumesoma, kuna mahali ambapo hao watu wote, kila mtu alifika na akaona kama mwisho wangu umefika. Lakini asubuhi ya leo ninaleta habari njema ya kukwambia kwamba bado Kristo, bado Mungu ako na mpango mwema juu ya maisha yako. Bwana asifiwe. Na jambo moja nimejifunza ni kwamba wakati Mungu anapoingilia, when God steps in with his power, when his divine powers enters in your situation, things takes a different turn. Ya kwamba Yesu akiingia ama Mungu akiingilia mambo ya mtu, mambo yale hubadilika, mambo yale huchukua mtazamo mpya, mambo yale huandikika upya, na jina la Kristo linaweza kutukuka. Bwana asifiwe. Leo tunaenda kuangalia mambo ambayo hufanyika wakati ambapo nguvu za Bwana zinaingilia hali zetu. Wewe huenda huko mahali pale na kuna kitu ambacho kinakusukuma, kuna kitu ambacho umepoteza, kuna kitu ambacho umekosa katika maisha ya kiroho. Unasikia kama umerudi chini. Hili neno ninakuhakikishia ya kwamba mchana wa leo ni lako. Bwana asifiwe. Because ninaamini jambo moja, hizo hadithi tumesomewa ya kwamba kuna majira wana wa Israeli wakiwa wameongozwa na Musa aliyekuwa na ahadi ya Bwana, akaongoza wale wana wa Israeli. Hadithi ile tunaijua ya kwamba katika mtembeo ule kuna ishara nyingi sana Musa alifanya, na wana wa Israeli wakaona na ni ukweli Mungu alituma Musa kwa sababu yetu. Lakini katikati ya njia kuna mahali tena ilifika, tukaambiwa ya kwamba walipofika katika ile Red Sea, walikuta bahari iko mbele yao, na wakiangalia nyuma Wafilisti wako nyuma yao, na watu wakasimama wakashindwa, na hapa tutafanya nini? Lakini ainuliwe Bwana, kwa sababu neno la Bwana linasema ya kwamba Mungu alipokuja alibadilisha njia. Mahali hapakuwa njia, akatengeneza njia. Bwana asifiwe. So leo ninaamini ya kwamba Bwana ametumana hili neno kwa sababu anajua ndani yako kuna kitu kinakulemea, kwa sababu kuna kitu ambacho unaona kama hakiwezekani, kwa sababu kuna kitu uko nacho ndani ya moyo unauliza, na hili jambo litabadilikaje? Bwana asifiwe. Hadithi ya pili ambayo tumesoma hadithi ya Lazarus ambaye alikuwa amekufa. Huwa tunasikia ya kwamba madada za Yesu madada wa Lazarus walikimbia wakamwambia Yesu, rafiki yako amekufa. Lakini Biblia husema ya kwamba Yesu hakukuja instantly, alikaa akachukua siku kadhaa. Alipofika pale mpaka mambo yalikuwa yameisha. Lakini ainuliwe Bwana, kwa sababu kile kitu kilikuwa kimeshinda wale wanadamu. Yesu alipoingia mahali pale alitengeneza mambo. Kile kilichokuwa kikiwa humanly impossible, Bwana aliweza kuingia mahali pale na akabadilisha hali. Mtu aliyekuwa amekufa na watu wamekata tamaa, mtu yule maisha yake yakafufuka na akaanza kukua na tumaini. Bwana asifiwe. So mchana wa leo ninataka kukuhakikishia ya kwamba hakuna jambo lililo ngumu mbele ya Mwenyezi Mungu. Hakuna jambo lisilowezekana katika mbele za Mungu. Inaweza kuwa kwako unaona kama umekata tamaa, lakini asubuhi ya leo ninataka kukuhakikishia ya kwamba yote yanawezekana, kwa sababu mwaka huu tuliambiwa it's an year of divine intervention. So I am believing and trusting that God is stepping into a situation. Bwana asifiwe. Hadithi ya tatu ambayo tumesoma ilikuwa story ya mama mmoja ambaye alikuwa na mtoto wake mmoja, na Biblia inasema ya kwamba ule mtoto akakufa, na ikawa sasa wamebeba yale maiti yanaenda kuizikwa. Lakini ainuliwe Bwana, kwa sababu hadithi ile inamaliza inasema ya kwamba Yesu alipokutana na wale watu na akaona wamebeba lile sanduku, na yule mama alikuwa akilia. Lakini ainuliwe Bwana, kwa sababu ule mama alipokutana na Yesu, kilio
kilichokuwa katika moyo wake, kile kilio kilibadilika kikakuwa kicheko. Na leo hii ninakuhakikishia, jambo ambalo unaona kama umepoteza, Bwana kuna nguvu ya kuzibadilisha na kinaweza kukuwa na uzima. Ninataka kukuhakikishia asubuhi ya leo ya kwamba it is not final as you can see it, because when Jesus steps in, he can reverse situation and they can become alive again. Bwana asifiwe. Amen. Msichana huyu wa Moranga, vile mchungaji humuita, alizaliwa miaka mingi sana kitambo hapo nyuma. Na mimi nilipojijua, nilijijua kama ninakaa na wajomba wangu. Na baada ya kukaa na nyanya yangu, baada ya miaka namuuliza nyanya, nilijikutaje kwa wajomba? Na akaniambia siku hilo ulizaliwa na mama yako hakukuwa na uwezo na kukua mwenda wazimu. Alipojifungua akashikwa na labor pains na zikawa excess. So mama yangu kichwa kikawa kimeenda. So kilipokuwa kimeenda na hakukuwa na option, nyanya yangu akachukua haka katoto akaanza kukalea. Na alikuwa akiniambia kwa sababu sikukuwa na namna, ilikuwa inabidi tuende na wewe kwa hizi vitu za kuanika kahawa, ninakulaza chini ya hizo minada, ninafanya vibarua, alafu tunarudi. Na ndugu kijana yangu akanionea huruma, akaniambia mama, haka katoto badala uteseke nako, leta bibi yangu akalee. Na nikajikuta niko kwa wajomba wangu wakinilea na maisha ikaendelea. Mama yangu alipo regain conscious, sasa hakukuwa na uwezo wa kunilea. Na unajua sasa kuna mambo ukutana na watu, unapokuta tu msichana ameanza, sasa watu wanasema utaanza kuchukua huyu msichana mwenye anakaa kama anaendaga kichwa. So ikakuwa ngumu ya mama kukaa na mume wake. Bwana asifiwe. Lakini ainuliwe Bwana, kwa sababu baada ya miaka mingi kasichana Bwana akakasaidia, kakapambana na hali ya maisha, kakawa kakijiuliza maswali mingi katika hii dunia. Kakawa kakiuliza, Mungu nilikukosea wapi? Nikakosa kulelewa na mama yangu. Ni nini ili happen ndio mama yangu akapitia hii maisha? Na nilipo sasa anza kujua mama vizuri, mama yangu nikakuta akipitia uchungu mwingi wa maisha. Na mume ambaye alikuwa amemuoa, ambaye sasa ndiye akawa baba yangu, akawa anapitishia mama yangu uchungu mwingi, kiasi cha kwamba nilipokuwa nikienda kumtazama mama yangu ninamhurumia, kwa sababu umaskini kwetu ulikuwa yule watu walikuwa wakisema kwa kijiji, hadithi njoo. Umaskini kwa kijiji wanapeana jawabu ni kwetu. Lakini ninashukuru Kristo kwa sababu zile hali, baada ya muda nilikaa nikiuliza Mungu, na Mungu hii maisha utawahi nibadilishia? Lakini siku moja nikakutana na nyanya yangu. Sasa kama miaka imekuwa mingi, nimesongesha miaka. Na nyanya yangu tulipokuwa tukiagana mara ya mwisho akaniambia, mtoto wangu, mimi dunia sina kitu ya kukupea, lakini niko na kitu ninataka kukuachia. Ya kwamba siku zile utakuwa ukifika katika kikomo, ukiliitia hili jina litakuwa likikuja na nitakukomboa. Na nikamuuliza nyanya, hili jina unanipea ni jina gani? Akaniambia, mtoto wangu, sina kitu kingine cha kukuridhisha, lakini nataka kukuridhisha jina la Yesu. Wakati mambo yamekuwa magumu, wakati haujui utafanya nini, huyu Yesu aliyekulinda siku zile mama yako alikuwa mwenda wazimu, haukunyonya, lakini akakuhifadhi na ukakuwa msichana mkubwa hivi, endelea kumuita na atakuwa akikushughulikia. Bwana asifiwe. Na ninataka kukuhakikishia asubuhi ya leo ya kwamba zile nguvu nilizofunzwa miaka zile zimetembea na mimi, zimenishughulikia, zimenitetea, zimenipigania. Na zile nguvu ndizo ninataka kukuletea asubuhi ya leo, ya kwamba kuna Yesu, kuna nguvu za Yesu ambazo huingilia hali za watu, hali zinazoonekana kama zimefika mwisho, familia inayoonekana kama haina mwangaza. Yesu anapoingilia kati, maisha hubadilika, familia jina linabadilika, mtu anaanza kuonekana na heshima yake. Ainuliwe Kristo. Kama msichana huyu siku ya leo, ninapoenenda kwetu, huwa ninaangalia, ninasema Bwana, wengine wakiniangalia na macho ya kiwanadamu wanaweza shindwa ni nini huyu anashangilia,
Lakini mimi nikikumbuka mahali Kristo amenitoa, ninaweza kukuambia kwamba Mungu yule ambaye nimewasomea kwa Biblia, aliyetengeneza njia mahali wana Israeli walikuwa wameona hakuna njia. Mungu yule alipokuja akatembea katika familia ya kina Lazaro, wakati ile familia ilikuwa imefika mwisho na ikaona kama matumaini yao imeisha, lakini zile nguvu zilipoingia mahali pale zikaweza kubadilisha hali. Tumeambiwa hadithi ya mama mmoja mjane ambaye hakukuwa na tumaini lingine. Alikuwa amesomesha huyu mtoto, alikuwa amemlea huyu mtoto akiwa na tumaini ya kwamba huyu mtoto atanisimamisha, lakini kifo kikaja kikachukua ule mtoto, na yule mama akafika mahali akaona maisha yangu imeisha. Lakini ainuliwe Bwana, kwa sababu huyu mama alipokutana na hizi nguvu za Yesu, maisha yake iliweza kubadilika. Asubuhi ya leo ninataka kukuambia wewe unayenisikiliza ya kwamba kuna Mungu mbinguni ambaye akiingilia katika hali yako, watu watakuuliza uliponya nini, ulienda wapi, ulikutana na nani, unajuana na nani, na wewe utawaambia najua Jehova ambaye amenifanyia haya, ni Jehova aliyenifikisha hapa. Bwana asifiwe. Amen. Maisha ya msichana huyu ikaendelea, na vile mtumishi wa Mungu anasema ya kwamba mimi nilikuwa mgumu sana kuoleka, lakini sikukuwa mgumu sana kuoleka kwa sababu sikutaka ndoa. Lakini kile nilichokuwa nimeona mama yangu amepitishwa, nilikuwa nimejua ya kwamba ndoa ni scam. Nilikuwa nikisema ya kwamba kuolewa hakuna raha. Nilikuwa nikiambia watu kama kuoana ni kama vile mama yangu anateswa, afadhali nikae peke yangu. Na nikawa nimechukua slogan yenye watu wanasemaga ya kwamba si niko na pesa, ni nini nyingine nitahitaji? Batainuliwe Bwana, kwa sababu neno lake linasema ya kwamba mawazo aliyonayo ni mawazo makuu kuliko mawazo tunayojiwazia. Na kumbe katika maisha yake alikuwa amejua ya kwamba kuna hali nyingine ya ndoa ambayo ninaweza kukuonyesha, na unaweza kuambia watu ya kwamba ndoa sio scam, ndoa sio uongo, ndoa ina amani, kuoa kuna raha, kuolewa kuna raha. Sio vile niliona mama yangu akipitia, sio kile niliona mama yangu akipitishwa na wakwe, sio kile niliona mama yangu akipitia. Kuna matumaini ya kwamba kitu kilichodharauliwa kinaweza badilishwa na Yesu, na kivikwe utukufu, na kikuwe kitu kingine cha dhahabu. Bwana asifiwe. Ainuliwe Kristo, kwa sababu zile nguvu zilizokuja zikatengeneza njia mahali wana wa Israeli walikuwa wamefika mwisho. Niliambia watu wengine, nikawaambia mimi mama yangu siku moja baada ya miaka, nikasema niende nitembee kwa mama yangu mahali alikuwa ameoleka. Nilipofika kwa mama yangu nikamhurumia, nikiangalia vile nyumba yenye mama yangu anaishi na kule anatoka, ninajua at least wako na maisha mazuri. Baba yangu nikamuuliza, baba, hii maisha ndio unaona huyu mama umpitishie? Kwa sababu kwetu hakukuwa na nyumba mbili, ilikuwa tu nyumba moja. Na wewe ninaambia wale tumeongea na wao ya kwamba ile nyumba ilikuwa imegawiwa na gunia. Hatungeweza kuafford curtain, tulikuwa tumegawa na gunia. Baba na mama walikuwa kilala upande huu, hapa ndo tunapikia. Sasa kiti moto ndio kiti comfortable ile mtu anaweza kalia. Na kwa sababu hatuna mahali kwingine, so nilipotembea kule, ndugu zangu na dada zangu wengine walikuwa kilala kwa nyanya, na wengine walikuwa kilala kwa nyumba nyanya yangu alikuwa akiishi hapo kitambo. Kalikuwa kamejaa viroboto vya aina mingi sana. Na nikahurumia mama yangu. Na siku moja ninakumbuka kuna baba mmoja aliingia kwetu, na alipopewa chai akasema, na hii boma siwezi kunywa chai. Vile familia inafanana na mimi, familia ya umaskini, sikunywaji chai. Na ndani yangu nikasikia uchungu, na nikaambia Mungu nitafanya nini? Lakini akanikumbusha, nyanya yako alikuambia ukuu ukiita Yesu na atakuwa akikuja. Na nikaambia Bwana, ninakuaminia ya kwamba hii familia siku moja utaibadilisha. Na ikakuwa very much unfortunate, mimi peke yangu ndio nilikuwa nimeweza kusoma. Ndugu zangu waliokuwa wamenifuata walipofika darasa la 8 hakukuwa namna ya kuweza kuwasomesha, hakukuwa
sikukuwa namna hata ya kuweza kuwatahiri, na ikabidi nikafanya vibarua. Ndugu yangu aliyekuwa tatahiri, nikaongea na wajomba, wakakaa na wao. Dada zangu wakafanya kazi zingine mingi za kujaribu kujikimu, lakini ainuliwe Bwana, kwa sababu baada ya muda Mungu alikuja, na alipoingia katika ile familia akatubadilishia historia. Familia ambayo haikukuwa na heshima tukapata heshima. Familia ambayo haikukuwa na nyumba tukaweza kupata nyumba. Familia ambayo watoto hawangeweza kusoma tukaweza kusoma. Yani ni wewe mwenyewe ushindwe kusoma tu, lakini pesa za kusomeshana hazikosi. Bwana asifiwe. Hata leo mama angelikuwa na mtoto na atake kusoma. Kwa wale tulioenda nyumbani matanga walisikia tulikuwa na msichana mwenye ameweza kuingia college university. Ni yeye mwenyewe kwa hiari hakutaka, lakini sio pesa tulikosa. Bwana asifiwe. Nataka kuambia nini asubuhi ya leo? Ya kwamba nataka kuwaletea hizo nguvu ambazo ziliweza kubadilishia msichana historia. Na leo hii Bwana amenivika utukufu, amenibadilishia jina. Naweza kutoka kukua kwa bibi ya mlevi na ninaweza kukua bibi ya mchungaji. Sio kawaida, sio uganga, sio ushirikina, lakini ni nguvu za Yesu anapoingilia hali za watu. Bwana asifiwe. Ni nini nguvu hizi hufanya? When divine intervention happen, what does divine intervention do? Or when does divine intervention happen? Mungu huingilia katika hali zetu lini? Mungu huingilia katika maisha ya watu wake lini? Number 1, nimesema ya kwamba when you are at a dead end, wakati umefika mwisho. Kama wewe umefika mwisho kwa hali ambayo unapitia, ni wakati mzuri wa kumwachilia Bwana aingie na afanye vile anajua kufanya. When you are at the dead end, that is when Christ enters. That is when God comes in and he changes situation. Story ambayo tumesoma, wana wa Israeli walisonga na wakaangalia, tukiingia ndani tunatumbukia kwa maji, tukirudi nyuma tunaenda kuuawa. Na wakakaa wakasimama na wakashindwa, hapa tutafanya nini? Na neno la Bwana linasema, na Bwana akawaambia, stand still and you shall see my salvation. Na mimi asubuhi ya leo ninakwambia, kwa jambo hili ambalo limekusukuma, kwa jambo hili umekosa tumaini, simama imara na uone ukombozi wa Bwana. Simama imara na uone ukombozi wa Bwana. Ukifikiria kwenda nyumbani, landlord anakumoja. Ukifikiria kurudi kazi hakuna pesa, sasa utapotelea wapi? Simama imara uone ukombozi wa Bwana. I know of a God who supplies, not because you've earned, but he sends his angels to come and feed people. Mimi nimeona Bwana akilisha familia yangu, sio kupitia kwa watu wenye ninajua, sio kupitia kwa watu wenye nimepigia simu, lakini yeye mwenyewe kwa njia zake anatengeneza njia na anatumana msaada wangu. Bwana asifiwe. So kama asubuhi ya leo unanisikiliza na kuna jambo unaona ya kwamba nimefika mwisho, asubuhi ya leo mtazamie Bwana, umuinulie macho yako, anakuambia simama imara. Unajua kitu moja unfortunate, Mungu haingiliani kati za shughuli za watu wenye wako na option. If you have an option, God cannot enter. If you have an option, God cannot come. Ukiangalia na useme ya kwamba niko na plan B, God hawezi kuja. Lakini when you surrender totally and tell him, God, I don't have any other option. Nilipokuwa nikiangalia nilikuwa nikisema, Mungu, sina mtu ambaye anaweza niajiri saa hizi, sijasoma sana. Sina mtu ambaye tuko na pesa mingi anaweza nitumia msaada. Lakini Bwana, inabidi wazazi wangu watoke kwa hizi magunia wanakaa. Lakini ainuliwe Bwana, kwa sababu kwa njia zake alitumana. Na mimi huambia watu kitu moja unifurahisha. Mama yangu wakati alipokuwa alijenga mwaka wa 2007, na mwaka ule kulikuwa na matatizo mengi sana. Na inuliwe Bwana kwa sababu yule mama hakujenga na deni. Alipoenda, Mungu alipotumana, alienda akanunua vitu zote, akafanyiwa quotation
renovation, akaambiwa inahitajika pesa ngapi, akaenda kwa hardware, akazilipa zile vitu. Ile hardware ikawaambia mama, tutakupea mpaka transport free of charge. Wakambebea zile vitu. Saa zile watu wengine wanashindwa tutakula nini. Katika familia yangu Bwana alikuwa ametuinua, na watu wakaanza kusema na huyu mama ni kama amepata mpango wa kando mwenye amemweka anamsaidia. Kwa nini hakujenga vile Bwana alikuwa uhai? Saa hizi ni nini? But what they didn't know, is that there was a supernatural power that was backing this progress. There was a supernatural force that has stepped in this family situation, na ilikuwa imekuja kuibadilisha. So kama umefika mwisho, Yesu amekuja kwa sababu yako. Bwana asifiwe. Amen. Jambo lingine, ama wakati mwingine ambao Yesu ama God intervene, and when it seems too late in man's sight. Kuna vitu ambavyo katika maisha ya watu huangalia. Kama mimi nilikuwa nikiangalia, naona kama muda umeenda, maisha haiwezi badilika. Sasa msichana amesongesha miaka, atapata mtu kweli? Lakini ainuliwe Bwana, kwa sababu at the right time he intervened in his own ways. Kijana akatoka Webuye, akatembea, akapita tauni moja, akapita tauni mbili, akapita tatu, akapita nne, mpaka jirani yangu mmoja hapa aliniuliza, mimi nakuuliza, uko kwenyu kote, uko umepata mtu ndio kuja hapa? Nikamwambia something that has God's backing, it has to be different. Kitu kilicho na mguzo wa Mungu, kitu kilicho na mkono wa Mungu ni lazima kiwe tofauti. Ndiposa huyu mwanaume akapita city moja ya Nairobi, Eldoret, akapita city ya pili ya Nakuru, akapita city nyingine ya tatu ya Nairobi, akapita ya Murang'a, akaenda ndani reserve kwa wale wanajua kwetu, na akapata mtu mwenye Bwana alikuwa ameandaa kwa sababu yake. So kama wewe uko mahali hapa na kuna kitu ambacho umeongoja Bwana na unaona kama haiwezekani, ama unaona kama kimechelewa, hauko peke yako. Familia ya Lazarus ilikuwa imefika hapo, na ikaona hata huyu rafiki Yesu hana haja na huyu rafiki yake Lazarus. But what they didn't know is that their timing is not God's timing. Kile haujajua ndio unaona kama umechelewa, ni kwamba timings zako hazipelekani na Mungu. Mungu ni lazima atakuja, na atakuja kwa wakati wake, kwa sababu katika njia zake nothing is late, everything is divinely planned. Bwana asifiwe. So kama kuna vitu ambavyo unaona vimechelewa, ukiangalia wenzako unaona kama wana drive, ukaangalia wenzako walishajengea wazazi, ukiangalia wenzako unaona walijenga nyumba zao wako ndani, ukiangalia wale mlisoma na wao maisha unaona kama iko sawa, na wewe unashindwa utatokelezea wapi. Nimekuja kukuletea huyu Yesu aliyekuwa ameenda kwa kina Lazarus. Kama Lazarus amekufa na kijiji kimesema tumesahau, akaingia na akamuita. Ninakuombea asubuhi ya leo ya kwamba usimame na uangalie na usikie sauti ya Bwana ambayo inaita kile ambacho wewe umekuwa ukimtumainia, ili kiweze kurudi uhai tena na kikufanyie kazi. Bwana asifiwe. Jambo la tatu na wakati wa tatu ambao Bwana hukuja is when you are drowning in pain. Wakati ambapo unapotelea katika uchungu, wakati ambapo unapotelea katika hasara, wakati ambapo machungu yamekujaa katika moyo, wakati ambapo unaona sasa hapa watu wote wameniacha. Wakati wa matanga sio wakati mwepesi kwa wale washaipitia matanga. It's a very hard moment. It's a very hard moment. Ni wakati ambao mtu wakuwa na vacuum ambayo hakuna mtu anaweza feel ile vacuum. Na saa zile mtu amepotelewa na mtu huwa ana feel that emptiness. Na wakati kama yule mtu husikia amepotelea kwa uchungu mwingine hawezi elezea watu. Kuna kitu pengine katika maisha yako umepoteza, kuna mtu umepoteza, kuna biashara umepoteza, kuna nafasi umepoteza, lakini sikia sauti hii ya Bwana. Vile Yesu alivyokutana na yule mama ambaye alikuwa ameona matumaini yake imeisha. Sasa kazi yangu imeisha, nitafanyaje? Hao watoto watasomaje? Sasa yule nilikuwa nimetegemea ameenda. Sasa hii maisha itakuwaje? Sikia sauti ya Bwana ya kwamba Bwana anaita vitu
situation, muaminie Bwana na utaweza kuingia katika situation hiyo, na kile kilichokufa Bwana anakuja kukifufua. Hiyo opportunity tunaona kama ilipotea, Bwana anakuja na anakuja kuintervene. Stand still and see the salvation of the Lord. Bwana asifiwe. Wakati ambapo Yesu kama Mungu ameingia katika situation zetu, when God intervenes in our life, there are things that happens in our lives. Kuna mambo ambayo hutukia yanakusababisha unajua ya kwamba hakika Bwana ameingilia hali zangu. Jambo la kwanza, when God intervenes in a situation, obstacles gives way. Wakati Bwana anaingia katika hali zako, neno la Bwana linasema ya kwamba Mungu alipoingilia katika hali ya wana wa Israeli, maji yaliyokuwa kikwazo mbele yao yaliondoka na wana wa Israeli wakaweza kupita. Kuna kitu ambacho kimekukwamia, kuna kitu ambacho kimekataa kuondoka. Ninakuhakikishia asubuhi ya leo ya kwamba leo nimeleta nguvu za Yesu aliyekuwa na wana wa Israeli miaka ile, ambaye ametembea na mimi siku zote, na ninatangaza katika jina la Yesu kile ambacho kimekataa kupeana njia, ninaachilia nguvu za Mungu juu yake na kikaweza kupeana njia. Na mahali hakuna njia, enda upitie hapo, kwa sababu Bwana ametengeneza njia katika jina la Yesu. Jambo la pili ambalo litafanyika wakati Mungu ataingilia kati ni kwamba dead things will come back to life. Hiyo ndoa yenye imekosa radha, hao watoto ambao umekosa matumaini nao, hiyo biashara unaona kama haisongi, ile maono ulikuwa nayo ukiwa kijana, ile maono ambayo umetembea nayo, unaangalia unaona miaka imesonga, hii maono haiwezi kutimizika. Hiki kitu nilikuwa nimekusudia, lakini nikiangalia vile uchumi wa nchi unaendelea, haiwezekani. Hii ugonjwa nilio nao nimeomba sana, lakini kulingana na mahali nimefika, hii shida haiwezi kuisha. Si madaktari wamesema ya kwamba haiwezi kubadilika. Mimi nimesikiliza wamama wakiongea na wanasema ukiona mtoto akienda hivi mwisho wake umefika. Ukiona mzee amesonga mpaka kiwango hiki, huyo mzee hawezi kubadilika. Lakini asubuhi ya leo ninakuletea habari njema ya kwamba kuna nguvu zingine ambazo zikiingilia hiyo hali, ambazo zikiingilia hiyo afya, ambazo zikiingilia hiyo familia, kitu ambacho kinaonekana hakiwezekani katika macho ya wanadamu, nguvu zile zinakibadilisha. Nguvu zile zinakibadilisha. Vitu zilizokuwa zimekufa zinarudi uhai. Ni nguvu gani hizi uzajazijua ya kwamba mlevi anaweza badilika na akaweza kukuwa mchungaji, kahaba anaweza kubadilika na anaweza kuwa mwinjilisti, mwizi anaweza kubadilika na anaanza kukuwa aposto. Ni nguvu gani hizi zimeshinda nguvu zile? Ni jambo gani hili lililo ngumu kwako? Umeshindwa kumwaminia Mungu na yeye yuko tayari kuleta hicho ambacho unaona kimekufa katika uzima. I know of a God who can heal. Mimi ninaamini Mungu anayeweza kuponya. Bwana asifiwe. Amen. Wacha niwape hadithi nyingine. Mwaka wa 2013 January, nilikuwa 2022 nilikuwa nimebeba mimba, na mwaka wa 2013 ndio nilikuwa nikienda kujifungua. Nilipoenda pale hospitali zikawa zimegoma hapa Webuye, nikaenda kule Lugulu. Nilipofika Lugulu, sijui ni nini kiliendelea, sijui delay, sijui nini, wakanieka maji, wakanieka nini, na ikashindikana. Sasa ikaambiwa wani-induce sindano mingi sana ili mtoto atoke. Nilipoenda pale kujifungua, vitu vingine sikumbukagi, lakini kuna space yenye huwa ninakumbuka ya kwamba nilipofika mahali kwa kujifungua, nilijaribu sana kujifungua ule mtoto. Na ni mtoto nilikuwa nimeongoja kwa muda wa miaka karibu 10. Nilijaribu sana, na Mungu ni mwema. Huyo mtoto alitoka. Na alipotoka, na wakanionyesha vile madaktari waonyesha watu, na wakaeka mtoto wangu penye huwa wanamweka. Lakini ndani yangu nikasikia kitu imeniambia, mtoto wako ameenda.
Daktari waliporudi nikamwambia, kabla mjanihudumia, hebu mrudi pale muangalie mtoto wangu. Huyu mtoto wangu ni kama amekufa. Waliporudi wakaangalia, ukweli wakakuta mtoto amekufa. Nilipowaangalia wakashindwa kuniambia, na nikawaambia, mimi ninawauliza tu daktari, huyu mtoto amekufa. Wakashtuka, wakashindwa wataniambia nini. Nikawaambia, mimi sitaki mshtuke. Mbele za Mungu ninajua siku moja ni 1000. Siku 1000 ni kama siku moja. Mimi ninaamini ya kwamba mtoto wangu ameishi miaka 1100. Nyinyi wacheni kushtuka. Sasa wakakuja wakaanza kuniattend. But the unfortunate thing, nilijifungua saa 4. Kutoka saa 4 mpaka saa 10 bleed nyingine yenye siku hiyo hakuna mtu mwingine alizaa Lugulu. Wanaendea blanket wanaweka. It was horrible. Na madaktari wakafika mahali sijui, wakasema wakiwa kwa rumu yao, wakasema, huyu mama roho ya kifo inamtafuta, inataka kumchukua. But in my spirit, this Jesus that niliachiwa akanisaidia, nikasikia hiyo maneno. Na nikiwa katika kitanda kile nimelala, nikawaambia, kama ni kukufa, mimi siwezi kufa. Mimi nitaishi, nitangaze wema wa Bwana. Wakiwa kule ndani wakaulizana, huyu mama ametujibu amesikiaje? Nikawaambia, sio mimi, lakini mwenye hapo ndani yangu hapo na nyinyi hapo, so anaweza kuwasikia. And they were like, huyu mama ni nini inaendelea? So wakakuja kuanza kuniattend, nikaona hawako soba. Nikajaribu mchungaji mwenye alikuwa mchungaji wangu wa kwanza, tukampigia simu, haikuenda mteja. Ikaenda mteja wa pili, ikaenda mteja wa tatu. Askofu wangu huyu ndiye alipatikana. Nikamwambia, pastor, penye niko nasikia watu wakisema roho wa kifo ananitafuta, lakini mimi sikufi. Nikawaambia, pastor akaniambia, bishop, kata simu tuombe. Nikaambia watu, ndeni mnitie mume wangu hapo nje. Sasa by the time wanakuja, sijui madaktari walikuja wakishake, tunatafuta daktari atumuone. And then one man came. Nakumbuka alikuwa amevaa nguo za green na gamboots za white. When that man came, kabla hajaniattend, nikasikia nimemuuliza daktari, kabla hujaniguza nataka kukuuliza, wewe ndio umetumwa? Akaniuliza, umetumwa na nani? Nimetumwa na nani? Nikamwambia, na baba yangu. Akaniuliza, baba yako? Nikamwambia, baba yangu. Baba yako mgani? Nikamwambia, do you believe there is a bigger doctor than you? Yes. Do you believe in God? Yes. Then kile amekwambia nifanyie. So that man told me, nitakutunga sindano somewhere hapa, na utasikia kama tumekugonga na mawe kwa kifua, but we are trying to reinstate you. And kweli somewhere that thing was very hard. Ilinigonga sana 4 times. So by the time ninakuwa reinstated, mume wangu akaingia. Then anaingia, nikamwambia, au madaktari wanasema ninakufa, na mimi ninajua baba yako na ndiye baba yangu. Nataka tumuite ili hawa madaktari waongezwe nguvu, kwa sababu mimi sitatibiwa na watu wenye imani ndogo hivi. Na akasema, wacheni tuombe. Akaomba hiyo ya kwanza. Kaambia, sasa vile ameomba mtatiwa nguvu. So katika hiyo hali nikaitisha maji. Nikamwambia, nipatieni maji, nataka kukunywa. Na imani za watu kwa ya kwamba unapokunywa maji unakuwa kinga. Wakaangalia mchungaji, wakamuuliza, tupe? Akamwambia, mleteeni. Huwa ninakumbuka niliona kikombe ya red, but sijui kama nilikunywa maji. Sikurudi kusikia kitu kingine kutoka hapo. But by the time nilikuwa hiyo dunia, because I was in another world yenye sijuagi, I could feel, nikasikia wimbo ikiimba kwa distance. But I had told the doctors, mimi kama nitakufa, then the God I serve is not a living God. But because I know his power, mimi siwezi kufa, munipe maji. Ndiye akaambia wao, akamwambia nipe. So nikasikia wimbo inaimba, nisizame Yesu uniokoe. But that song was singing from a distance, mbali sana. So I came with that song. Na nilipofungua macho nikasikia watu wakisema, amerudi. And I was like, amerudi kutoka wapi? So to cut the story short, nilipouliza nikasikia ya kwamba sasa wakati nilipofika na nikataka kukunywa maji, badala nishike maji nilienda
and the doctors wakaconfirm tu huyu hatuko na yeye, but mwenye mimi akastand na akasema God, huyu siwezi kukuachia, huyu na yeye siwezi kukuachia. Umechukua mtoto nimeshukuru, ulichukua wale wengine wetu nilishukuru, lakini huyu hapana, huyu tarudisha. And so they wrestled with God. Hiyo sikujua kwa sababu nilisikia. They wrestled with God until I came back live again. Na niliporudi uhai nikaona watu sasa wanaanza kama kuniogopa. But what ninajaribu kusema ni kwamba in that situation the doctors had lost hope over this girl of Moranga. But what they didn't know, that there was a divine power that can intervene in a situation. Na huyu mwenye mmesema mambo yake imeisha, akuwe reinstated na arudi uzima. There are so many years past, si bado ninahubiri Kristo, because I told God that I will not die, but I shall live to declare your goodness. So asubuhi ya leo ninataka kukuambia, whatever has died in your life, there is God in heaven mwenye anaweza kuifufua. Vile alivyofufua Lazaro, vile alivyofufua msichana alipokuwa pale Lugulu Hospital, anaweza kufufua hali yako. Na unaweza kusimama tena. Anaweza kufufua hiyo familia. Anaweza kufufua ile ndoa. Anaweza kufufua ile maono. Anaweza kufufua kile ambacho umemwaminia, kwa sababu ni Mungu mwenye nguvu. Jambo la tatu ambalo pia litafanyika ni kwamba Mungu atakupa amani na tumaini. Na sio wewe tu, atapea wale hata wamekuzingira amani na tumaini. Kwa sababu ninaamini ya kwamba wale waliokuwa wamebeba lile jeneza, walipoona mtoto amesimama na wakajua tu huyu mtu kumbe kuna nguvu zingine zinafanyaga vitu, wakaanza kutembeza habari ya kwamba unaona huyu Yesu si wa kuchezea, akisema kitu tu kinafanyika. So huyu Yesu kuna jambo anakuja kufanya kwa maisha yako, na alifanyi kwa sababu yako tu, anafanya ili kuwe ushuhuda ya kwamba nguvu zake zinabadilisha hali, nguvu zake hubadilisha historia, nguvu zake hupea tumaini mahali hakuna tumaini, nguvu zake huinua mnyonge na anawaketisha na wafalme. Bwana asifiwe. Hizi nguvu za divine intervention zitatusaidiaje katika hii maisha? Jambo la kwanza, hizi nguvu zitatusaidia kwa sababu ya kustrengthen our faith. Me, when I tell people about God, I don't tell people about God wa theolojia. Sijaenda theolojia na siambiagi watu juu ya God ya mwenye nilisikia. Sisikizagi stories za watu. When I tell you about God and his power, I tell you about what he has done in my life, because I've seen his power. When divine intervention enters in your situation, when God's power comes in your life, what we will do, he will strengthen your faith. Saa zile mambo inataka kukoma kabisa, unakumbuka na Jehova, si wewe ndiye niliita. Siku ile tulikuwa na kesi ya milioni 7 na Bwana ukatumana na kesi ikaondoka. Si Bwana wewe ndiye niliita. Siku ile nilikuwa na mzee mwenye mji naelewa na vitu tofauti, na Bwana ukakuja na ukambadilisha. I have a testimony that there is a divine power that enters in situation and it changes situation. So saa zile vitu zinakuja, when divine power comes or when divine intervention comes, it strengthens your faith. Baada ya wana wa Israeli kutengenezewa njia, waliweza kumwamini Mungu zaidi. Baada ya mimi kubadilishiwa maisha, niliweza kumwamini Mungu zaidi. Baada ya mimi kuona historia ya kwetu imebadilika, hata mama kabla hajaenda alikuwa akiniambia, mtoto yangu, iko shida iko mahali, simuombe na muitane vile mnaitana na Mungu akuje. Because in them there was a certain faith that was built that there is a God who changes things. Bwana asifiwe. And when divine intervention happens, it confirms God's power over death and God's power over deliverance. Because watu wengi walipokuona vile Lazarus amefufuliwa, waliweza kumwamini, na kumbe huyu Yesu wako na nguvu hata zaidi ya kifo. Baada ya mimi kurudi, wacha niseme kurudi uhai kutoka Lugulu Hospital, vile nilikuwa nimeenda, baada ya mimi kanisa lile nilikuwa nikishiriki, ni shahidi yangu ya kwamba baada ya hiyo nurses 4 walisema, na huyu msichana huwa anashiriki kanisa gani? Back then
wakanifuata katika lile kanisa na wakawa washirika mahali pale mpaka siku zile Bwana aliwabariki, wakapata kazi tofauti tofauti, wakakaa posted places tofauti. Saa zingine tunakutana na wengine kwa market wananiambia tu, mama unajua nikikuona nashtukaga na Mungu. Nikikuona nashtuka na Mungu. Bwana asifiwe. So ninakuombea mchana wa leo that may God revive something in your life, that them that surrounds you will confirm the power of God lives in you. Wa confirm ya kwamba kuna Mungu mwenye wewe huamini na ukufanyia mambo. Bwana asifiwe. Na jambo la tatu, when divine intervention happens, it lifts others around us. Wale ambao wametuzingira, saa zile divine intervention ina happen. Yani when God steps in your situation, wale ambao wanatusurround pia mioyo yao inainuliwa. Wanaanza kukuona na njia tofauti. Wanaanza kukubadilishia jina. Wewe mwenye hawakukuwa na tumaini na wewe, wanaanza kujua na kumbe there is a way out. Wanaanza kukua lifted. Maisha yao, sometimes I tell people, don't be defined. Usikuwe defined na maisha yenye uko leo. Mimi ningelikuwa defined na hiyo maisha ya hiyo miaka ya huyo mama, today I could not be what I am to be. But it took the hand of God. Na nikaamini huyu Yesu mwenye niliachiwa. Na mpaka leo ninaamini ya kwamba wewe ukishikilia maisha, nguvu zilizo katika huyu Yesu, ukatae maisha yako ya kudefine, ukatae vile watu wanakuona ikudefine, ukatae situation zikudefine, utazamie hizi nguvu. Mimi ninajua ya kwamba wengine watasema, na kama Mungu alifanyia Steve kitu, hata mimi atanifanyia. Kuna mtu leo hii uniambia, kama Mungu aliokoa bwana yako, hata wangu ataokoka. Kama Mungu alifanya hivi, hata mimi atanifanyia. Because they saw that power, they saw it. So someone is lifted and have ako na ile ujasiri that there is a God who makes way where there is no way. Bwana asifiwe. It is my prayer that mchana wa leo, may God bring breakthrough in your lives. May God's power bring breakthrough in your life. Bwana asifiwe. Because when God steps in your life, you will not be helpless again. Mungu atakapoingilia maisha yako, hautakosa tumaini. I think kukuwa helpless ni kukosa tumaini. Hautakosa tumaini. Mungu akiingilia hali yako, unajua ya kwamba watu wameniacha, but I have a power that holds my hand. Inani strengthen ikiniambia. Nakumbuka hiyo miaka yenye pastor huwa anasema alikuwa na kesi hapa, alikuwa ameekelewa. It was very painful. Niko na bwana yangu, ako kwa hizi vitu crutches. Ndio ameanza kuokoka, ako kwa crutches. Nikiangalia charge sheet na mcharge na 7 million. Na 7 million vile mimi nachajiwa na 7 million. Hata pesa ya landlord hatuna. But there was one thing that was in me. That one day as I slept, the Lord appeared to me in a dream and showed me a dream. Na akanionyesha vile hiki kitu itaenda mpaka vile itaisha. Na nikaambia pastor. Na nikamwambia, Mungu niliona ametubana mtu. Na huyo mtu amekuja amenisukuma mpaka mahali, alafu huko kwingine tukaona vitu zimeachiliwa. Na ndani yangu nikajua, so God is in me with this. Niko tuna huyo mzee, ako kwa hizi vitu zake, tukiingia koti tuko wawili tumekaa, nikilema na mimi nimekalia hapa, nisikilize mzee wangu, either watamfunga ama watamwachilia. But I had confidence that huyu Yesu mwenye niliachiwa will intervene. In me, I had confidence. I was not helpless. Though vitu hazionekani kama zinaenda, nikienda huko kando ninapata mtu ananiambia pale hiyo kitu, nimesikia kama ni uongo, na ninajua ni Mungu analipea matumaini ya kwamba we shall win in this. Bwana asifiwe. So when God steps in your situation, you will not be helpless. You will not be helpless once again. And when God steps in your situation, the tears that you've been crying will stop. Machozi ambayo umekuwa ukilia sirini yatapanguzwa. Kama vile alipanguza yule mama aliyekuwa akizika mtoto, kama vile alipanguza familia ya kina Mary, hata wewe Yesu akiingia katika hali yako, kile ambacho umekuwa ukilia sirini atakipanguza.
Na pia kitu kingine ya kwamba Yesu akiingia katika hali zako, he shall set the sea will be set apart. Hiki kitu kenye kimekukwamia, hii giant yenye inakuresista, itaondoka, watu washindwe wapi. Na huyu mama alipitaje? But it is good to know your position in Christ. It is good to know your position in Christ. Kwa sababu Yesu mwenye hauna urafiki na yeye hawezi kukuja. Yesu wenyewe si mtoto wake, hawezi kukuja. You have to have this relationship. You have to make him your savior. You have to be a son in the kingdom. You have to be a child in the kingdom. You have to be one of the kids that Jesus is counting on. Ya kwamba saa zile unalia, anauliza ni mtoto, mimi nasikia kama huyu ni mtoto wangu analia. And then mumuangalie ni nini kinafanya alie. Bwana asifiwe. And so when he comes, he will set apart the sea that is ahead of you. Hii jitu ambayo imekuzuilia, inaweza kuwa ni watu wenu, inaweza kuwa ni mke wako, inaweza kuwa ni mume wako, inaweza kuwa ni tajiri. Bwana akikuta, inaweza kuwa ni wakuu wa maeneo, lakini Bwana akikuta, hii bahari itaondoka. Hii bahari itaondoka. Na watakujaribu kukufuata, wakukimbishe kitu yenye hawajajua. Uko na baki ya Kristo, uko na baki ya Mungu. Kitu yenye wana wa Israeli the Philistines didn't know is that these people were chosen. This was a chosen generation. These were people whose God's hand was upon them. Hawa ni watu ambao Mungu alikuwa amewashika. Hawa ni watu Mungu alikuwa akiwaongoza. Regardless wanakimbizana na wao wapige. Regardless wanakimbizana na wao waumize. What they didn't know, the more wanawakimbisha, the more wanakimbia to destruction. I am praying to God that may your enemies be opened their eyes, that they see. Hizi vita zenye wanajaribu kukupiga, wewe umeshikwa na Bwana. Hawawezi kukushinda. Na wakiendelea kusukumana na wewe, ni wao wataangamia. Ni wao wataangamia. Kwa sababu Bwana amekushika, Bwana amekuongoza. Na ninakuombea asubuhi ya leo ama mchana wa leo ya kwamba kila grave ambayo destiny yako imefunikwa, kila grave ambayo plans zako zimefunikwa, watu wakiangalia wanasema vitu zingine watu wengine wanaweza kutisha, lakini huyu hapa hawezi. It's because people have forgotten you. But I want to tell you, Bwana hajakusahau. I know for God, mwenye usaidia watu. Mimi nilisaidiwa, sikusomeshwa na pesa za wazazi wangu, but nilisoma in God's ways, in God's divinely way. This girl whose mother became mad when she gave birth, this girl is learned. Na huyu msichana amesoma na amebarikiwa. Hata wewe hii kitu yenye unaona itafanyikaje? I know of a God who can send people on your behalf. Mungu anayetuma watu, anaweza tumana watu. Kila kitu katika area kionekane kama hakisongi, na kumbe ni wewe Bwana amekuja kukomboa. Imagine watu wangapi walikufa. Imagine wanajeshi wangapi walikufa ili Mungu aokoe wana wa Israeli. Ni watu wangapi? Watu husema ya kwamba Mungu hawezi angamiza mtu. Me, I know God can allow people to suffer, them that are running to destroy me, because he has my hand. Amenishika, ameniongoza. The more you try to run after me, what you don't know is that I have a mighty army that protects me, that has been released by my Father. Bwana asifiwe. So kitu kingine ninajua ya kwamba furaha yako itarudi. Mahali ambapo unaona kama we are forgotten. Today when I go home, ama ninapoongea kule nyumbani, I don't regret kuzaliwa kwa ile familia. And many people, mtu huwa anakuja, umestukia simu wananipigia, unaweza tusaidia kitu fulani, tutasaidikaje? This girl ambayo familia yao hakukuwa na mtu ambaye angetoa kitu kisikike, ambaye huwezi itwa hata katika baraza ya kijiji kwa sababu utapeana suggestion gani. Today nothing cannot be passed bila sisi kujulishwa. I am fan ndio, lakini lazima wanipigie waniambie, unajua niliambiwa nikwambie uko iko na kitu inapanga na sasa hii kitu tunaona itaendaje. Bwana asifiwe. It is not I, but the divine hand of the Lord. Bwana asifiwe. So today I plead you by the mercies of the Lord that lift your burden unto the Lord. Lift your worries unto the Lord.
Lift what you are not able to carry unto the Lord. Kile ambacho kimekusukuma, uchungu wako, maisha yako, kile ambacho unaona hauwezi, kiachilie kwa Bwana. Ninakuita asubuhi ya leo, ukikubali, it is my prayer that trust this God in this year of 2025, because ndiye alitumana akasema this year I will intervene in your situations. I will intervene in your situation. Mwambie Bwana, si wewe ulisema utaintervene. May you step in this situation. Ingia katika mambo hii. Kama ni ukweli wewe ndio ulibadilishia huyo mama maisha, vile anasema wewe ndio ulibadilisha, Bwana hata mimi hii yangu nibadilishe. Kama wewe Bwana ndio uliokoa huyo mzee vile wanasema, hata mimi niokolee huyo wangu. Kama wewe ndio ulibadilisha watoto wa watu, na sisi Bwana tubadilishie maisha. Wewe mwenye uinua neno lako linasema ya kwamba wewe uinua wanyonge na unawaketisha na wafalme. Bwana nduinulie maisha. Bwana tubadilishie hali zetu. Bwana tubadilishie destiny hii. Tuweze kuingia katika mambo hii yale ambayo ulituahidi. Bwana asifiwe. Ninakuomba katika jina la Yesu. Mruhusu Bwana, kwa sababu one thing I know, God does not force himself to people's situation. God does not force himself. Mungu hawezi kujilazimisha kwa kitu ile hujamwachilia. Mwachilie Bwana ili aweze kuingia katika hiyo hali yako, aweze kubadilisha mambo na watu wajue ya kwamba surely God has stepped in this brother's life. Surely God has entered in this woman's life. Surely God has entered in this family. Kwa sababu kama sio mkono wa Bwana, hii familia haiwezi endelea. May God intervene in this church, that the land may know that God has intervened on behalf of this church. As he intervened when the Israelites were being chased, may God intervene, that people may know that this church has the backing of the Lord. Na Mungu aingilie kati, ili baada ya miaka watu wajue, na kumbe huyu mlevi sio kujituma, alijituma. Kuna nguvu zilikuwa zimemtuma, zikamwambia enda mahali pale uniinulie madhabahu. Na kusudi lilikuwa moja, ili nguvu za Bwana ziweze kudhihirika kwa mataifa, ya kwamba kuna Mungu anayebadilishia watu historia, kuna Mungu anayebadilishia watu maisha, na yanaweza kubadilika, na jina la Kristo linatukuzwa. Si Mungu wa amani atubariki. Ninakuombea mchana wa leo ya kwamba mkono wa Bwana uingilie hali zako. Mkono wa Bwana uingilie mambo yanayokusukuma. Mkono wa Bwana uingie katika hali ambazo watu watajua hakika Bwana ameingia. Na mkono wa Bwana uingie mahali ambapo kuna vitu vimekufa, na uvirudishe uhai, na watu wajue kuna Bwana anayeweza kufufua mambo. Bwana asifiwe. Si Bwana awabariki. Ninaomba nimkaribishe mchungaji ili akaweza kutumalizia ibada. Tupige